Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni, katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Koti inayosikiza kesi ya mtoto Sagini mwenye umri wa miaka 3 ambaye aling'olewa macho kinyama na kuachwa kichakani limeduwazwa na ufichuzi huo aliyotoa mtoto huyo mahakamani kuhusiana na watu watatu waliofaulu kumua macho. Sagini alimweleza hakimu Christine Ogweno wa mahakama ya Kisii kwamba nyanyake Rael na Kerario Mayaka alihusika pakubwa katika kumua macho. Sagini aliyetoa ushahidi mtandaoni alipoulizwa na wakili kama anamfahamu mtu anayejulikana kama Mayaka, alijibu na kusema kwamba hataki kuzungumza kuhusu mtu aliyemng'oa macho. Sagini na dadake walitoa ushahidi dhidi ya washukiwa watatu waliohusika katika unyama huo: Rael na Kerario Mayaka ambaye ni nyanyake, binamuye Alex Uchogo na shangazi yake Pasifika na Kerario. Wamefunguliwa mashtaka ya kumsababishia mtoto huyo Sagini maumivu hayo ya mwili. Awali washukiwa hao walituhumiwa kwa mauaji mbele ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kabla ya kesi hiyo kubadilika na kukawa na usemi wa ukosefu wa ushahidi. Mwendesha mashtaka kesi hiyo alisema kwamba ushahidi uliotolewa si tosha kuwashutumu watatu hao kwa kesi ya mauaji. Washukiwa hao walielezwa watoe ombi upya baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kurekebisha mashtaka yao. Mtoto huyo alitoweka Disemba mwaka jana tarehe 14 na kupatikana siku iliyofuata kichakani akiwa mwenye uchungu mwingi huku damu imemjaa usoni. Hii ni baada ya waliomteka nyara kumng'oa macho. Alifikishwa katika hospitali ya Kisii ya Aike ambapo alipata kutibiwa. Inasikitisha zaidi kwamba baada ya kuhudumiwa pale hospitalini, daktari walihitimisha kwa kusema kwamba mtoto huyo ataishi na upofu siku zote za maisha yake. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kusubscribe, tafadhali bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.